wanamtaja maulama wa tarehe, wanasema mmoja katika viongozi siku moja anapita njiani akampata mtu mzima anapanda mti. Mzee akamwambia ajaban li amrika ayuhal ajuz, na kushangaa wewe mzee, araka taghrisu shajaratan la tunbitu illa ba'da iddati a'wam, na kuona unapanda mti ambao kwamba hautatoa matunda isipokuwa baada ya miaka. Mfalme kiongozi anamwambia mtu mzima maneno kama hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amemruzuku hikma mtu mzima kama yule. Wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khayran kathira. Mwenyezi Mungu atuambia aliyepewa hikma amepewa khairi nyingi. Yule mzee akamjibu akamwambia gharasa ma kana qablana fa akalna wa nahnu naghrisu liyakula man ba'dana. Walikuwa kabla yetu walipanda, ndio maana sisi leo tunakula. Ile miti tunayoiona pale na ina matunda hatukipanda mimi na wewe, wamepanda mababu zetu. Leo tumekuja sisi tumepata matunda yako tayari tunakula, sio? Anasema wa nahnu naghrisu liyakula man ba'dana, na sisi tunapanda ili watakaokuja baadaye wale. Hii ndio falsafa ambayo kwamba kila mmoja atakana aifanyie kazi katika maisha. Si kwa sababu jambo hutopata manufaa yake uliache kando, la, fanya bora umpata thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu hata kama manufaa ya kidunia hukuyapata. Mfalme alifurahishwa na yale majibu kutoka kwa mzee, akasema ahsant. Na ilikuwa ada yake yule mfalme akisema ahsant kumwambia mtu, yule mtu hupewa zawadi ya dirham 1000. Maaskari wakatoa dirham 1000 kumpatia mzee. Mzee akarudi akamwambia ajaban li amrika ayuha almalik. Mwanzo mfalme alikuwa anamshangaa, sio mzee? Sasa mzee ndo anamshangaa mfalme, amwambia ajaban li amrika ayuha almalik, wewe nakushangaa mfalme. Istabta'ta thamarata shajarati, wewe umesema mti wangu utachelewa kutoa matunda. Wa haqad athmarat fil hali 1000 min ad-dirahim, wao ni matunda ya dirham 1000 mitoka sasa hivi. Kama si huu mti wewe kuniona na upanda, mimi ningepata hizi dirham 1000, si ni matunda ya huu mti. Mfalme akafurahishwa na jibu akasema tena ahsant, zikatoka 1000 nyingine mzee akapata 2000. Ana hikma, anaendelea amwambia ajaban li amrika ayuha almak, mimi naendelea kukushangaa wewe mfalme. Istabta'ta thamarata shajarati, umesema mti wangu utachelewa kutoa matunda. Wa haqad athmarat fil hali marrataini, umetoa matunda sasa hivi mara mbili. Kawaida mti unatoa matunda kisha unasubiri msimu mpaka season nyingine ifike ndio utoe matunda. Wewe hujasubiri season, umetoa matunda mara mbili sasa hivi. Maneno mazuri si mazuri? Mfalme akasema tena ahsant, lakini mara hii hakukaa kimya, akasema ahsant, kisha akawaambia maaskari zake mbu bina falau makathna indahu lam yakfihi ma fi khazainina, jamani tuondokeni hapo, tukiendelea kubaki atamalizia hazina zetu. Pesa zote zitaisha, taendelea kutoa maneno ya hikma, tutasema ahsant, mtampa 1000, atatumalizia pesa zote, tuondokeni hapo. Ash-shahid gharasa man kana qablana fa akalna wa nahnu naghrisu liyakula man ba'dana, ulikuwa kabla yetu ulipanda tukala na sisi tunapanda ili watakokuja baada yetu vile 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 wale. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa sallam anampa maelekezo sahaba wake Abu Huraira radhiallahu anhu, amwambia sikujulishi lilokuwa bora zaidi. Kwa hivyo tunapanda miti hapa, lakini na huko vile vile tusisahau. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamwambia useme subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Unaleta hizi albaqiyatu as-salihah.